200. Why? Because from different. Why, John? Yes, Mheshimiwa. This solar light. Hii 100 ni inauzwa pesa ngapi? 100 watts. Unauza ngapi? 100 watts ni 4500. 45. Na hii ingine 200? 265. Na wewe hii unauza ngapi? Hii inauza this inauza 65, that one 65. Yaani hiyo unasema ndio niambia ni nani? You see what happened in Lesh, it comes from different companies. But you know my issue here, and I mean, better go here. My problem now is one. Is that the need is not one to get a and you know, when you find that you are doing something for 6 years and you're 85, now, me, this is a card, but I'm just an eleven. When you eat up, you don't eat at 11. See here, yeah? Well, I'll go, man. Yeah? Just have a two query. At 11. Moonlight, you have your. Why me? It's like a company. I want something cheap. So long as we do the same thing. But now, how? You just want for a year? Or 4 years? 2 years? 3 years? 4 years? 5 years? I'm coming. I'm coming. 65 ni? Yote. No, tuende moja moja. Wewe, tuseme bei yako moja moja. Izo nimejumulisha. Kwa nini, why? Nimejumulisha. So, nana nani waja nikuambie, mimi, hata mtukunda niambia tupande miti. Unaona hii miti ya mpasuma mpapu? Inajukua 15 years, nikamuambia siwezi. Akanu kime nipota apie kwa myself. Because umoje. I suppose kwa moja ile inakuja mwezi moja mimi nataka niende niangalie gari nilipe tuwaje huko. So tech, what we do? So we do this one for 6. Why do you think na hiyo mtu anakuambia ndiye ananifanyia hii nini yote hapa? Na ndio umesikia hii akisema 6. Ndio nikasema hiyo tupatie yote 6. Na hii? Hii. Hebu fanya hivi eh. Wewe waje nimwambie hata hiyo namba hapo. Niona tena ni kana kuombea. Sasa ni mada tu ale. Maisha watu tu. Acha huyu jamaa tu akubali. I'm going to go to the house.
I don't know. I'm going to go to the house. Thank you.
Hii ni sauna yangu hii. Sauna? Mama ni sauna. Utaku mkunja hapa kwa. Hii ni sauna. Hii ni sauna. Hii ni sauna. Unataka niwaambie mambo kuingia sasa hivi. Sauna hii. Hii ni sauna. Ni sauna sipo na kwa mtandao sasa. Kwa live. Today we are here. Live. Hii ni sauna. Unaona lakini mimi ni yake nini? I'm going to go to the house. I'm going to go to the gym.
Hiyo utaweka wapi bwana? Wacha tufungulie hapo, wacha nionyeshe chini hapo. Kuja mkule matunda. Hata niko na matunda hapa. Baadaye niko na nini hapo mrango wetu hivi. Naona ndio. Karibu imeanza kuisha. Kama imeisha. Hebu kapia hawa kuzikia huko. Naona hapa. Self container. Hata karibu au vijana au watoto wanakuja hapa wanakuja. Hao watoto wanakuja. Wanakuja hapa wanakuja. Hata kukua na matunda pia. Sasa unakuja kwa kujia kama I usually cook this one for 15 minutes. 15. You know? Sasa mimi una ukimaliza kutoka hapo. Ningia hii. Pesa. Unakuja na ngia hiyo unafika pale na. Kwa hiyo mtu ukimpita unaweza kimbia haraka sana. Mimi hiyo hiyo na ni kama hii baiskeli. Hii ni hapa. Anaweza hiyo ni hapa. Nikimbiza sasa uko physical. Unaona kama huyu amejua. Amejikaza. Sasa huyu naye si ataisha nyama akunywa. It makes you fit. I'm going to go to the hospital. Ile mtu anaona ati amenona tumbo iko hapa. Hiyo ni mtu mgonjwa. Hivyo watu wanakaa kama hao. Sasa hivi ndio sukuli nyama. Hapana. Kuku nakula. Ni salao. Kuku nakula. Lakini sana sana ni mboga. Kwa hiyo what types za veggies? Tumbukiza ukuli. Once in a while. Nakuja nikienda hapo huko chini na masaa ya kuona tusambi. Naenda ku relax sana. Hiyo ndio good life. Sasa mimi kiwaje kuwa mheshimiwa sitakosa kazi ya kufanya. Kwa hiyo hawezi. Bado watu wanafikiria nitakuja kupata shida, nitapata shida gani na mimi niko na ajira. Hata nimechoka kufanya kazi. You know this thing is that the watu wametuona sana. Tunataka kupea majenzi. Hawajafika. Unajua kuingia kwa uongozi ndio unajua kwenye kombele. Hayo ndio nakuambia watu wanafikiria hii kazi. Ona William Ruto. Bila alishindana achukue pesa za vile. Ona vile anapata shida. Ndio hivi ndio kuja kukalia hapa. Ni moto. Na kwa kufuja hapa tusambia kapataza hiyo watu wamezoa hiyo watoto kukunywa cha. Tumezidu hata kumwambia sukuli cha. Ndio da rodwezia hiyo watoto kukunywa.
wanakuja hapa. Leo wamekunywa chai na wanaenda nyumbani na kafe chini. Iko kafe chini bado maji ilikuwa mingi nikaleta na nikakuja nikasema wapewe watoto wao. Ai. Shangikia wana. Wanaenda na mboga nyumbani. Akushiba kwa chakula ya mizuga na patikani. Hakuna kazi kuna mchinga kama hiyo hakuna. Lakini most people think that unajua watu wanakula dawa na kuambia nini lakini ni kazi ngumu sana. Because you know the president was telling us that there's no way you're going to be a leader, for example, a member of parliament. Watu wakuletea shida, alafu na huu ukae, mwaze kuangalia hiyo shida, hata huu una solution. So you must have a solution to every problem. Hata watu wakujua kuambia, wanataka kitu kuambia, you are able to do that. Hata kama ni mkubwa. Sikusi watu wamekuja hapa wengi. Ile mwili ilikuwa ni mkubwa. Oh, yeah. Elore. Wanataka, wameweka mazizi kesho. Pili hiko hospitali. Mekanga, nimegana pesa huyu ameenda. Haijatosha. Haijatosha. Nadarikana 60,000. Awana bovini, awana gari ya kubeba. Wamekuja hapa. Sasa ukikuja waze kulia nao watalipa kumbe mtu ni kama sisi. So why do I? Wewe unaanza kulia hata mdos tuko na ngine machafu. Pia hata ni mbaya kama hiyo inapelekwa CIA. Na ni watu hawajiwezi yani na wardrobe mwili kubwa. Ile tafutwa finally kasema kana kuna mwili ana identify. Wakaenda kuyoa na wakakuta ndio. Hata wakakuta imakapu wa mwingi. Ile vijana yote ndio. Lakini sasa hii wana kuna kuweka hii kijijinya. Kuna kijijinya. I usually come here for 1 hour. Every day, yes. Ewe, unajua ndio saa zingine watu. Brian, nikiambia brother nataka kuenda mapema, unafikiri nataka kuja kulala. Ajua jambo kwa bwana. Alafu unaenda hii ni yangu, hii ni ya mama. So tunafanya nini? Tunashindana. You know hii ndio nimekuwa hiyo. Ade. Mnashindana mama? Sio. Nani wana mashinda baba? Hii ni kama timu tu ile ya kawaida. Hii ni timu ni senta bisa. Unakuja na beba hii. Arugota mingi. Hii mama anabeba kuniko. Anabeba mingi sasa hii unakuja hapa. Ukimaliza unakuja hiyo ni ya kwenda juu. Hii ni ya banana hapa. Arabi ni ya the best of the team. Arabi yo mwaka nini? Hii ni ya ma. That's it. Arabi. Jimmy, interesting. You know this one? Inakusaidia muscles, eh? Input motor. Mwaka tapa jini ya. Apa dah ibu ni kerja ni? Ah, orang ni yang nak saya dia, ini siapa? Nak saya dia, orang sekarang ni orang berada di ni, sakit sekali. Kerja lagi. Wakati na wambia na kukia hapa mapema. Njua ya kama. Asa jiwilo kujaka? Kukia 1 hour. Nikiingia 6 mpaka 7. 7 inaingia sauna. Mpaka around quarter 3. That's why people. Njua watu ingia wajuangu ni kuwanide jatoka mapema. Aleo mapema sote jiwilikuje. Kona routine. Nikiingia hapo. Mama nakiingia hapo. Ndiyo na, ndiyo, lakini mimi waka nakimbia baka, you know I go for 45 minutes, I lose calories up to 300 a week. 380, I lose. Arabi ni baiskeli. Siyo nakwede, hii baiskeli. Hii baiskeli, ya. Oreni.
hii dunia sijui ile. Leo iko ngapi? Hata hii wiki weko la Kama hii wiki, hii weekend peke yake na tano peke yake. Hii sasa ndio iko na bahati. Alafu hii, hii ni kijana baba yake ni ya boda boda. Hii kijana ulikuwa mpeleka NYS. Kijana huko mlevi nini, alienda kulala akaamka. Asubuhi wanasema kwa nini kijana hajaamka. Kwenda kugonga, kijana alilala akalala. Kama hii, hii ni ya watu wa boda boda hii, katusaidia tuwapatie pasta. Kwa hii, watu watakuwa wengi sana. Hapa asubuhi tumepita na ile Elvis, wamechukua mafuta kama ile ya jana. Wetu anakuanga huko kibumbira alo watu anakutanga kupiga kura ama ndio watu wa community policy wanasema wanataka kupatia permission na askari ndio tena polisi wanasema kuna chini kuna shida Nataka kuna nataka kuweka pesa kwenye simu ya nje tena. Ngoja kuweka nje na mwanzo. Na mwanzo nataka kuweka hiyo tusije. Kama sasa ndio nimesema.